محمدا وهو العزيز الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن ارجع البصر عن تراه ارجع البصر والذي يرفع الا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما وجعلنا لهم عذاب وللذين يقولون بربهم عذاب جهنم بئس المصير. Shimbi na Akida Mwalimu Mipemba Mbago. Ajira yangu Wizara ya Elimu 1979 nikiwa kama mhudumu katika chuo cha uongozi wa elimu. Nimefanya kazi pale kwenye miaka ya 81 82 kikaletwa chuo cha kilimo. Kwa maana sasa palikuwa na kozi mbili zinaendelea. Kozi ya uongozi wa elimu, lakini kikaletwa chuo cha masuala ya elimu. Ndio mwenzangu Bwana Ponda aliingia yeye kama mwalimu katika fani ile. Hussein Ponda ni kijana ambaye kumfahamu kwangu katika maisha yake pale chuoni, mtu kwanza ni mtu ambaye anataka kujua kupeleka maendeleo ya yale ambayo yalokusudiwa. Nilikuwa nikimuona jinsi anaposimamia wanafunzi nje ya madarasa, lakini hata wakati wa darasa ni mwalimu ambaye alikuwa yuko makini sana. Lakini istoshe katika masuala ya jamii, sisi wafanyakazi wa kawaida Mwalimu Ponda alikuwa mshauri mzuri tu katika kutushauri katika masuala mzima katika utendaji wetu wa kazi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimeshiriki ndoa yake katika asilimia kwenye 50 au 60 hivi. Mke huyu ambaye amemwacha, mimi nilikuwa mshiriki katika kufanikisha jambo hili, na nashukuru leo ameondoka bado akiwa mke na mume, amemwacha mwenzie. Nafarijika sana hili, na utaona mwalimu jinsi alivyokuwa ana maisha mazuri na wenzie. Lakini Mwalimu Ponda katika maisha yake Adem, pamoja na masuala mengine ya kidini, mara nyingi alikuwa na wahusia wanafunzi wanaotaka kwenda kanisani. Lakini kwa Waislamu alianzisha sisi kupata chumba pale kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu pale chuoni misikiti iko mbali. Lakini wenzetu pande Christian kanisa liko karibu, alichukua juhudi ya kuwashawishi wanaokuja kusoma wasiendelee tunakosa kumsahau Mwenyezi Mungu kwamba wafanye ibada. Kwa hiyo Wakristo wako wanakwenda kanisani, lakini Waislamu uongozi ukatupatia chumba, tukatengeneza pale, amesimamia katika kufanya ibada hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hilo amlipe kwa hilo. Kwa kweli sikuona tofauti yake katika maisha yake kugombana na mtu Mwalimu Ponda. Lakini baada ya kustaafu, na mimi mstaafu, tukikutana mtaani huko, taarifa za kwanza, walimu wengi wenzetu waliotangulia tulikuwa nao walikuwa wanatangulia, na yeye ndiye alikuwa kwanza kunipa taarifa mimi. Ni Hashim, na habari mwalimu fulani ametangulia, tunashirikiana kwenda kuzika. Na leo nimeona walimu wengi tu hapa wapo, wenzie ambao wamefanya nayo kazi wapo vile vile hapa. Haya ni mashirikiano mazuri ambayo mwenzetu ametuachia. Niseme machache, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika makazi yake, amuondolee adhabu ya kabri, ampe kauli thabit, ampe kauli thabit, ampe kauli thabit. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza niseme asante. Mimi naitwa Mwalimu James Singano, na namfahamu Mwalimu Ponda toka katika mihangaiko ya kazi. Kwa sana kumbuka miaka hiyo ya 70, mimi na Ponda kila mtu alikotoka kwenye kazi nyingine. Kipindi hicho Wizara ya Elimu haikuwa na walimu wa kilimo, na sisi tulikuwa ni wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo wakati wa Wizara ya Elimu inatafuta walimu wa kilimo, ikaomba walimu kutoka sehemu mbalimbali wenye ujuzi wa kilimo.
Kwa hiyo tukatoka hapo kwenda kujiunga na Wizara ya Elimu. Tukapelekwa chuo kimoja kinaitwa Monduli, ambapo ni kwamba ukiwa mwalimu lazima uwe na ethics za walimu, upelekwe chuoni pamoja kufundisha masomo hayo, lakini uelewe jinsi ya kumfundisha mtoto. Kwa hiyo tulipelekwa chuo kinachoitwa Monduli, tulikaa naye kwa miaka 2 tukichukua mafunzo ya walimu. Tulikuwa kama marafiki, ndugu, jamaa katika chuo hicho. Na hata tulipomaliza tukapangiwa tena mashule mbalimbali ya kwenda kufundisha. Mimi nikapangiwa kwenda Ruvu Sekondari na mwenzangu akapangiwa kuja Bagamoyo Sekondari. Unaitwa dada nani? Mimi naitwa Rose Mnyaonga. Dada Rose, kuna nini hapa leo? Hapa leo tumekutanika kwa ajili ya msiba wa wa Hussein Waziri Ponda. Unamtambuaje marehemu Hussein Waziri Ponda? Marehemu Hussein Ponda tulitambuana tukiwa tukifanya kazi Bagamoyo Sekondari. Akiwa yeye ni mwalimu miaka kama 30 iliyopita, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini miaka 30 iliyopita. Waeleweshe wa Tanzania basi na watu wengine wote watakaosikia kuhusu marehemu. Kwa kweli marehemu alikuwa mpenda watu, alikuwa ni mshauri mkubwa. Tulikuwa akiwaona watu anamheshimu mdogo na mkubwa, hakuwa na dharau. Aliwapenda watu sana, kama hivi tunavyoona watu walivyokusanyika kwa ajili ya kumomboleza huo msiba wake. Kwa kweli tumepokea msiba kwa masikitiko makubwa, ambaye tulijua bado yupo pamoja nasi, lakini muda wake wa kuishi duniani umeisha. Basi tunashukuru Mungu, lakini tuna masikitiko makubwa kwa sababu alikuwa ni mshauri wetu mkuu. Alikuwa anatushauri mambo mbalimbali. Alikuwa akimcha Mungu, alikuwa akipenda watu, yani ni mtu ambaye kwa kweli siwezi kusema chochote. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Asante, nashukuru, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Pole kwa msiba mzito. Nashukuru, alhamdulillah, nashukuru sana wa Tanzania na watu wa mataifa mengine ndio watataka kusikia japo kwa ufupi sana kutoka kwako ndio na marehemu. Sawa. Karibu. Asante. Hussein Waziri Ponda, mimi ni shemeji yangu, ni mdogo kabisa marehemu mume wangu Bwana Mkamba Waziri Ponda, na kwenye familia yeye ni mtoto wa 5. Nimeishi naye Hussein Waziri Ponda kwa uzuri sana. Yeye alikuwa ni mtu mpole, alikuwa ni mtu mkarimu. Tumeishi naye miaka mingi sana, yani sijapata kitu chochote kibaya kuhusu marehemu Waziri Ponda. Ni shemeji yangu, alikuwa anaheshimu watu wote, tulikuwa tunapendana, tunaishi vizuri. Alikuwa mlezi wa watoto, alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo leo kwangu mimi special kwa sababu ni shemeji yangu, nimemlea kabisa Hussein Ponda. Yani nina majonzi mengi sana. Nimempoteza mtu muhimu sana katika ukoo huu wa kina Ponda. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pepo yake ya Firdaus, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anaishi na watu vizuri, alikuwa anaishi na majirani vizuri, ni mtu ambaye alikuwa 100% hana matatizo, hana makosa kabisa. Basi kwa hilo inshallah Mwenyezi Mungu atampa pepo yake inshallah. Asante. Naitwa Saidat Mashaka Majapa. Ni mjukuu wa marehemu Hussein Waziri Ponda. Nimepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu na huzuni moyoni mwetu, na tutamkumbuka kwa mema yake, mcheshi, mwenye upendo, mkarimu, mwenye kuweka watu pamoja. Mwenyezi Mungu amrehemu. Bibi Mariam, uweze kuongea mawili matatu uliokuwa nayo, tafadhali. Karibu. Asante. Kwanza napenda kushukuru kwa nafasi hii ambapo nitamwelezea Hussein Waziri Ponda. Hussein Waziri Ponda alikuwa ni baba, alikuwa ni kaka, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mjomba. Hussein Waziri Ponda alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimbariki roho ya peke yake. Alikuwa na utu, ana huruma, ana mapenzi, ambaye
binti yoyote alitamani awe baba yake, alitamani awe mjomba yake, alitamani awe baba yake mdogo, kwa sababu alikopo ni mtu ambaye ukiwa na shida yoyote anaweza kukusaidia, iwe kifedha, iwe kiushauri, na sisi kama watoto wake tulinufaika sana vingi kupitia yeye, kupitia ushauri wake. Kwa hiyo Hussein Waziri Ponda alikuwa ni mtu ambaye mtu yoyote alitamani awe karibu naye, hasa katika vitu vingi, kiushauri, iwe kifedha, iwe katika ushauri tu wa kawaida. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pepo ya daraja la juu kutokana na mazuri ambayo tuliishi naye. Kwa nyumbani Kilosa, kama nyumba yake bwana marehemu hii na hii nyumba hapo, ndivyo tulivyokuwa kule. Na kaka yao Ali ndio tulikuwa nikiwa nikicheza naye, mimi tumesoma wote na kucheza nayo wakati kina bwana hawa bado wadogo. Kwa hiyo ndugu zangu kabisa, kama nilivyoelezeni hiyo. Kwa machache nasema kwamba hivi tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu bwana, amuondozee matatizo na msamehe makosa yao. Kwa haya machache nasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ghafir lahu warhamhu maskanahu fil janna. Allahumma ghafir lahu warhamhu maskanahu fil janna. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.